Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mwa Kenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo. Karibu katika uchanganuzi, nikueleze vile mambo yalivyo katika taifa la Kenya. Kisha baadaye tutakuwa tunayaangalia kwa undani. Tarehe 15 mwezi huu wa 10 mwaka wa 2025, Rais William Ruto aliitisha mkutano wa baraza la mawaziri katika ikulu ya Kenya wakati aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga aliaga dunia. Kabla ya tangazo kutolewa la kifo cha mwenda zake Raila Odinga, Ruto katika ikulu yake aliweza kupitisha miswada 8. Baadhi yao ilikuwa ama imedaiwa kuwa na utata. Sasa baadhi ya miswada ambayo alitia sahihi ili kuwa sheria imechangia Ruto kufikishwa mahakamani ama kupingwa katika mahakama baada ya kugeukiwa. Aliyewania kiti cha urais katika mwaka wa 2022 Reuben Kigame na mlalamishi mwingine Francis Awino walifika katika mahakama kuu ili kupinga miswada ile Rais William Ruto alipitisha ama aliweka sahihi ili kuwa sheria. Miswada hiyo ambayo walienda wakapinga katika mahakama kuu, miongoni mwao ni sheria mpya ya kudhibiti matumizi mabaya ya kompyuta na mitandao ambayo Ruto aliweza kutia sahihi, na mswada mwingine ni kupinafsisha mashirika ya serikali. Ni kipi hiki ambacho kiliendelea? Uamuzi ni upi ambao ulitolewa na mahakama? Kabla ni kufahamishe, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mzidi kubarikiwa. Lakini kuna ombi moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapo chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu na kusiki heshima ukaweze kusubscribe, na ukimaliza kutazama sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Karibu. Baada ya walalamishi hao kufika katika mahakama iligeuka na kusitisha utekelezaji wa sheria mpya ya kudhibiti matumizi ya kompyuta na mitandao. Ni kipi hiki ambacho kilifanyika? Jaji wa mahakama kuu Lawrence Mugambi aliweza kusitisha utekelezwaji wa sheria hiyo ya kudhibiti matumizi ya kompyuta, huku akisema ya kwamba, nataka kusoma kile ambacho Jaji Lawrence Mugambi aliweza kunukuu katika mahakama kuu baada ya ombi kuwasilishwa kwake kupinga miswada hiyo kuwa sheria. Akasema mahakama imeagiza kusitishwa kwa utekelezwaji wa vipengele vya 27(1) pa na cha na 2 vya sheria ya kudhibiti kompyuta na mitandao iliyofanyiwa marekebisho mwaka huu wa 2025. Kumaanisha nini? Ingawa Ruto aliweza kutia sahihi, kwa sababu mahakama imesitisha, inamaanisha kwamba serikali ya Rais William Ruto haina nafasi ya kudhibiti ama kutekeleza ama utekelezwaji wa sheria hiyo ya matumizi ya kompyuta, kwa sababu hadi kesi iliyofikishwa kule imesikizwa na kuamuliwa hapo baadaye. Kumaanisha haifanyi kazi sasa hivi. Na chama cha makanisa nchini na makasisi nao pia wamesema sheria hiyo ni kinyume na sheria, na sheria ile ingine ambayo Ruto aliweza kutia sahihi ya kupinafsisha
mashirika ya serikali ni kinyume, huku wakisema hawawezi kukubali. Kulingana na Askofu Hudson Ndenda, mwenyekiti ambaye anasimamia chama cha makanisa nchini, alisema ya kwamba sheria hiyo ikiwa itapitishwa na kufuatiliwa, inamaanisha ya kwamba rais ametoa fursa kwa serikali kuuza mashirika ya serikali bila ufahamu wa umma ama wananchi wa Kenya na hata bunge lenyewe. Kumaanisha, kulingana naye vile anaeleza, ikiwa sheria hii inaenda kutekelezwa ni kwamba rais anaweza kubinafsisha mashirika ya serikali pasipo bunge la kitaifa kujua na hata Wakenya, kwa sababu hakutakuwa na public participation, hakuna lolote ila tu kile ambacho ataamua anaweza kukiifanya, kulingana na askofu wa chama cha makanisa nchini ambaye anaitwa Hudson Ndenda, mwenye ameeleza vile hali itakuwa. Sasa inamaanisha kwamba tutasubiri tuone ni kivipi kesi hizi zinaenda kuamliwa baada ya kufikishwa katika mahakama. Reuben Kigame anapinga sheria hiyo chini ya cheti cha dharura na kusema sheria hiyo ni kinyume na sheria na kukiuka katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, kwa sababu kuna uhuru wa kuongea ama kujieleza. Na unaposoma sheria ama katiba iliyopitishwa na Wakenya kipengele cha 33 kama sijakosea, ambacho kinaelezea freedom of expression, yani uhuru wa kujieleza, ikiwa sheria hii itapitishwa hakutakuwa na uhuru sana vile katiba inaruhusu uhuru haswa kwa Wakenya, kwa sababu watakuwa wanadhibitiwa kuzungumza. Na kulingana na Kigame anasema ya kwamba yeyote ambaye ataenda kuikosoa serikali kwa kina itakuwa ni shida. Na ikiwa sheria hii itapitishwa, inamaanisha ya kwamba wale ambao tunatumia mitandao ya kijamii, ikiwa umekosea mtu fulani, mambo ya defamation, kama umezungumza, kuna uwezekano kama umekosoa mtu fulani sana ambaye ni wa hali ya juu serikalini, kuna uwezekano wa yale ambayo unazungumza ama unaandika katika mitandao, iwe ni X, iwe ni Facebook, iwe ni YouTube, iwe mahali popote pale, unaweza kufikishwa mahakamani na kupigwa faini ya milioni 20 ama kufungwa miaka zaidi ya 10 ama kuchukuliwa hatua ya kuhakikisha kwamba akaunti yako imefutiliwa mbali na yale ambayo ulizungumza yamefutiliwa mbali. Lakini wacha tusubiri tuone ni kipi ambacho kitafanyika. Je, nauliza swali kabla nitamatishe kukueleza haya yote ambayo yanaendelea. Wewe kama mtazamaji unaunga mkono agizo la mahakama kusitisha utekelezwaji wa sheria mpya ya kudhibiti matumizi mabaya ya kompyuta na mitandao? Utaniandikia katika sehemu ya maoni hapo chini. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea hasa katika taifa letu la Kenya. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always. So have WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye.